start. Kwa majina naitwa Chief Kihele. Nimependa kutoa maelekezo machache kuhusiana na matumizi ya calculator na namna zinavyopatikana. Tumekuwa tukiwasiliana tukionana kwenye mitandao, lakini sasa nimeona niwaelekeze kwa undani sana. Ni kwamba sisi kama chama cha walimu wa sayansi au Science Teachers Association tumepokea kwa mikono miwili taarifa ya serikali kwamba watoto wa form 4 wanao watumie calculator kwenye mitihani yao ya taifa kwa baadhi ya masomo. Sasa sisi kama chama na wadau wa sayansi tumeona kwamba tuchukue nafasi hii au fursa hii kusupply au kuwatangazia walimu wa sayansi nchi nzima kwamba calculator zinapatikana kwa urahisi sana Mkwamwazi. Maeneo yetu yako mazingira tofauti tofauti na upatikanaji ni wa aina tofauti tofauti. Kwa hiyo sasa sisi kama chama tumefuatilia na tukaona kwamba turahisishe namna ya upatikanaji wa hizo mashine ambazo zitatumika katika mitihani ya form 4. Lakini sio form 4 peke yake, hata form 3 ambao tunatarajia mwakani na miaka mingine wanaendelea nao pia wanatakiwa wajiandae. Sasa hapa nimekuja na sample ya calculator. Hizi ni sample ya calculators ambazo zinazohitajika.